Habari ndugu wapenzi watazamaji wa channel nipendwa ya Bongo Money. Leo imekuwa ni siku nyingine tena ambapo tutaenda kuangazia kazi ya proofreading, ambapo unaweza ukatengeneza mpaka kiasi cha $30 kwa lisaa limoja kwa kufanya kazi ya proofreading. Kama ni mara ya kwanza unaingia katika channel yetu, unatazama hii video, basi usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kushare ili kuwa wa kwanza kupata video zetu za namna ya kutengeneza kipato kwenye mtandao. Na pia kama unapenda kujifunza zaidi, basi kuna darasa letu zuri kabisa ambalo tumelitengeneza. Utaweza kujipatia mafunzo, lakini pia utaweza kuunganishwa moja kwa moja ili uweze kufanya kazi za online. Tunaendelea. Je, unajua proofreading ni nini? Proofreading ni hali ya kurekebisha kazi, aidha unakuwa unarekebisha spelling kwa ajili ya kuangalia kama hiyo kazi imekosewa. Ni hatua ya mwisho kabisa baada ya kuandaa content au kuandaa kazi, mtu ambao inahusika na mambo ya documentation au inahusu documents au writings, yani vitu vilivyoandikwa. Kwa kile kitendo cha kurekebisha tunaita proofreading, kwamba unasahihisha makosa yaliyopo katika kazi, aidha ni spelling, lakini pia aidha ni alama ambazo tunaita punctuations, kama koma, nukta iliachwa unaweka pale, lakini pia kurekebisha misamiati ambayo imeandikwa mle ndani kwenye ile kazi, kuhakikisha ile kazi inasomeka vizuri au imekaa vizuri. Kama ni translation, basi kuhakikisha kwamba mtu aliyekuwa anafanya translation ametranslate vizuri. Kwa hiyo kazi inaitwa proofreading, kwamba unahakikisha kwamba inasomeka vizuri au inaeleweka kabla hiyo kazi haijatolewa au haijawekwa tayari kwa ajili ya wasomaji wa kazi hiyo. Kwa hiyo proofreading mara nyingi sana hizo kazi zinapatikana, ziko online na zinalipa vizuri. Watu wanatengeneza kuanzia $30 na kuendelea. Kwa hiyo unaweza kutengeneza $30 kwa lisaa limoja, au $40 au $50 kwa lisaa limoja, au chini ya hapo. Inategemeana na wewe jinsi gani unataka ulipwe kwa lisaa limoja, au unatafuta kazi za aina gani, kwa sababu kazi ziko nyingi sana za online, especially leo tunajadili hii ya proofreading. Kwa proofreading ni kazi nyepesi ambayo haihitaji uzoefu mkubwa sana. Inachotakiwa tuwe ni kuifahamu lugha husika ambao unaifanya. Lakini mbali na kuto kuifahamu lugha husika, pia kuna vitendea kazi ambapo vinaweza vikakusaidia wewe kufanya proofreading, ikiwepo Google, ambapo kuna kitu kimoja kinaitwa Google Docs au Google Documents. Ina maana pale unaichukua ile kazi ambayo umepewa kwa ajili ya kuiproof, kwa sababu unapewa inakuwa ni document ambayo ni writings imeshaandikwa. Kwa una copy, unapestia kwenye Google Docs. Google Docs inafanana kabisa na Microsoft Word au Microsoft Office ile ambayo tunatumia kuandikia. Ile inafanana kabisa na Microsoft Words au Office Words. Kwa ukipesti kule itakuonesha ile kazi yako ambayo umeiweka pale ni namna gani imekosewa spelling, au ni namna gani inahitaji spelling kurekebishwa. Bila kupoteza muda sana, ngoja nikuoneshe hapa uweze kuona ni namna gani inaweza ikafanya kazi hiyo Google Docs. Kama utaona hapa, tutaingia Google, tunatafuta Google Docs, tunaiona hii hapa, tuna search hapa Google Docs, then tunaweza tukaweka hapo tukapata uwanja huo wa Google Docs ambao utatupa moja kwa moja namna gani unaweza ka proofread. Naona kwa mfano hapa, tukienda tu hapa kwenye Google Docs ambako imekuwa inatumia hizo nini, inaonyesha hapa mfano namna gani inafanya correction. Unaona kama hiyo sentence hapa ipo kwenye hiyo tools ambayo inafanya moja kwa moja, inaitwa grammar ambayo tumeipata baada ya kusearch Google Docs. Unaona kama hapo ameweka sentence, lakini hiyo sentence imekuwa inaonyesha sehemu ambazo ni incorrect au ambazo spelling zake zimekosewa, na baadaye unarekebisha kwa mtindo kama huo, rahisi kabisa kuweza kurekebisha kama tunavyoona hapa kwenye mfano ambao inakuwa ni rahisi kunanilia. Hiyo ni moja ya tools ambayo inaitwa Grammarly, inapatikana huko Google. Inakusaidia wewe kufanya hizo spelling au spelling correction kwa ajili ya kuhakikisha kwamba proofreading yako inaenda vizuri, lakini wewe baadaye unajiingizia kipato kupitia kufanya kazi hiyo kutokana na sehemu husika ambapo utakuwa umeipata hiyo kazi kama tunavyoona hapa. Lakini pia tukiangalia hapa, pia unaweza ukaifanya hiyo kazi pia kupitia program kama Microsoft Office Word
ambapo nimekwambia ukishaweka hiyo sentence, ukiweka hiyo sentence itakuonesha moja kwa moja namna gani umekosea spelling au umefanya nini, au spelling hizo zinahitaji marekebisho. Sina kazi ya moja kwa moja hapa ningekuonesha, lakini tunaweza tukachukua document yoyote tukaitafuta huku ku Google, labda ambayo itakuwa imekosewa spelling. Unaona? Labda maybe tuseme grammar. Au maybe ngoja tuandike tu. Labda tunaweza tukaandika tu, lakini tukawa tumekosea spelling. Labda tuandike people. Tuandike p. Lengo letu tunataka tuandike people, tunaandika hivi. Coming today. Naona, alafu naweka full stop. Naona. Haya, basi bila kupoteza muda sana, tunaona hapa katika screen yetu hapo tumeweka hiyo sentence. Tuna uwanja huu hapa. Kwa hiyo ukichukua ile kazi yako ambayo umepewa, unakuja na paste hapa. Ukisha paste hapa, tayari itakuonesha vitu ambavyo ni unspelled au havina spelling kupitia Google Docs. Kwa kupitia Google Docs utaenda kuhakikisha kwamba hii sentence haiko sahihi au iko sahihi kupitia uwanja huu hapa tunao uona hapa. Kwa hiyo ni rahisi kabisa kuifanya kazi hiyo. Labda tunaweza tukatafuta hapa documents yoyote. Maybe tuseme kwamba tunatafuta nini? Tutafute labda tuseme tu political issues. Yeah, political issues. Yeah. Political issues, tupate tu documents hizi. Lengo tupate tu document, tuweze kucopy, halafu tukapestie pale kwenye Google Docs. Iko namna hii hapa. Umeona? Sasa nilichokuwa nakwambia, sehemu ambayo imekosewa spelling tayari inaonesha hapa pana makosa ya spelling kupitia Google Docs hiyo. Labda hapa nikipunguza pia spelling, alafu nikatoa hivi, naona itanyonyesha hizo alama. Kwa hiyo kucorrect inakuwa tu ni rahisi. Nafanya hivi, nagusa hapa, naenda hapa, nagusa hapa. Tayari hapo nimeshafanya proofreading. Kwa hiyo ni rahisi kabisa kufanya proofreading kupitia Google Docs. Ziko tools nyingi ambazo zinaweza kukusaidia, ambapo nimesema na kwanza ni grammar, kuna Google Docs na zingine ziko nyingi tu, na nyingine ni Microsoft Office Words ambao pia unaweza kupaste kule ikakuonesha alama nyekundu kwamba kama umekosea spelling. Kwa hiyo ni proofreading. Sasa kazi ni zipi ambazo tunasema kama unaweza ukatengeneza kipato kupitia proofreading? Twende kwanza tukaangalia kwenye Upwork pia kuna kazi, ngoja tu search hapa, ambazo zinahusiana na proofreading ambazo unaweza kutengeneza kipato. Proofreading work. Tuone zipo kazi za kiasi gani na za shilingi ngapi, unalipa shilingi ngapi. Tu search hapo, tuzione hizo kazi zipo za proofreading na unaweza kutengeneza hiyo pesa. Tunaona hapa sisi wenyewe. Tunaona tu kazi ya kwanza kama professional proofreader needed. Anahitaji professional proofreader needed. Kama nilivyosema awali kwamba hii kazi haihitaji kwamba uwe na professional au uwe na elimu kubwa sana proofreader, isipokuwa tu uweze kujua lugha kiasi, lakini pia uzijue tools ambazo unaweza kutumia. Naona kama hii kazi hapa ametoa saa moja analipa kuanzia $29 mpaka 45. Mtu anaweza kumlipa mtu ambaye anafanya translation. Sema we are looking for a details oriented proofreader to join our team. You must be proficient in basic and advancing grammar rules and understand how they are used within a style guide. Our daily content is meticulous
Measures in reviewing copy, noticing errors such as punctuation, spelling and word usage. Naona hii passage iko ndefu sana, lakini maelezo ndio kama haya. Kwa mtu anakuwa anarekebisha grammar, sentence, kufanya paraphrasing na vitu kama hiyo. Tunaangalia kazi nyingine hii hapa ya pili. Tunaiona hapa tena kwamba ni anasema English new content, hapo content ziko 858 words, anahitaji afanye naye proofreading kazi, kwa hiyo zipo zinapatikana. Huyu anasema anasema Hong Kong online shop translator as supplement, ana budget yake ni $300 kama tunavyoona hapa. Ni kazi ya proofreader au proofreading ambayo inamtaji proofreader aweze kupata hiyo budget, lakini tunaona hapa una budget ya 500. Kwa hiyo kazi zipo au huko ni hapo. Lakini ukienda kwenye platform nyingine kama ni people per hour, pia kazi hizo zipo. Tukienda kuangalia hapa, hebu kwa tuangalie proofread ambao nani unahitajika. Tuende tu search hapa project, tu search tu hapa project, tuone proofreading. Je, kazi zipo? Tuna search hapa, tunaangalia proofreading job, je zinapatikana. Haya, anasema looking for proofreader to improve the translation. Umeona budget yake fixed ni $500. Kwa hiyo kazi yako ni kutuma maombi na kuipata kazi. Anasema remove repetitions, edit and proofread. Kwa hapo unapunguza maneno yaliyojirudia, lakini pia una edit pamoja na kufanya nini na kurekebisha spelling ambayo ni proofread, kwamba hii kazi iweze kukaa vizuri. Budget yake ni $38. Lakini looking for a coordinator proofreader, budget yake ni fixed. Kwa kazi ziko nyingi ambazo zinahusiana na proofreading kama tunavyoona hapa. Lakini pia tukienda kwenye Fiverr, pia kazi hizo za proofreading zipo za kutosha. Kwa hiyo unakuta unaweka wewe mwenyewe budget yako, unaanza kwa start na shilingi ngapi kufanya hiyo service. Unaona kama hawa wote hawa wanafanya proofreading, mwingine anaanzia $235, mwingine anaanzia $995 kufanya proofreading, inategemeana na kazi yako. Lakini kuna wengine wana rate za chini kabisa $45. Kwa hiyo unakuta ni wengi sana ambao wanafanya proofreading, na kila mtu anaweka budget yake kiasi cha kwamba unataka uanzie shilingi ngapi. Lakini pia kwenye kuanza kutengeneza project yako ambao utakuwa unatoa huduma ya proofreading, inakuwa inategemea pia na ugeni wako au na mwanzo wako. Kama unaanza, unashauriwa usiweke kiasi kikubwa sana cha kwanza. Ndio maana kuna watu wengine wana rate ndogo, kama unaona ana start 15 ameweka rate ndogo, pengine ni beginner kabisa. Kwa hahitaji mbwembwe za kuweka rate kubwa ili kuwini market, kwa sababu ili uweze kupata soko lazima uweke rate ndogo ambazo zitakuwa zinawavutia wale customer au client kufanya kazi nayo. Kama unaona mwingine hapa ameweka ngapi, ameweka $10 tu. Kwa ndio hivyo, kazi ziko nyingi sana za proofreading na ni rahisi na inahitaji ujuzi mwingi sana. Kikubwa ujue tools chache ambazo unaweza kufanyia kazi na ukaifanya kazi ya proofreading. Kwa leo mimi nisiwe na mambo mengi sana, naomba nikuache niendelee na ratiba nyingine, na wewe endelea na ratiba nyingine basi. Lakini pia usisahau kwamba course zile za online za kufundisha kazi za online na kufungua account pamoja na kuconfirm na kila kitu bado zinaendelea. Kwa wewe endelea kutoa order yako, tuwasiliane na mimi kupitia mawasiliano yaliyopo description hapo. Ni weka order yako kwamba unataka kupata darasa hilo. Wapo wengi wanaendelea kupata darasa Tanzania na nje ya Tanzania, waendelea kunufaika na kujiingizia pesa kupitia kazi za online ambazo ni za halali kabisa na za uaminifu kabisa. Kwa kama wewe unapenda kuendelea kujifunza zaidi nje ya YouTube, basi unaweza tukawasiliana hapo ukaendelea kupata darasa kama wenzako wanavyoendelea kupata darasa na ukajifunza hizo kazi za online. Kwa leo tutaishia hapa, sitakuwa na mengi sana. Tuonane wakati ujao.